Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kuoka mkate wa mdalasini ama cinnamon bread. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Mahitaji yetu ya leo, tutahitaji unga wa ngano vikombe 3, vile vile tutahitaji maziwa ya unga nusu kikombe, si lazima kama huna ama hupendi. Hii hapa ni siagi nusu kikombe, nimeyayusha na imesha poa kabisa. Maziwa ya maji kikombe kimoja, kasrobo yai moja na hamira kijiko kimoja kikubwa. Vile vile nitatumia sukari kijiko kimoja kikubwa. Kwa vile mkate wetu wa leo unaenda kuwa na sukari nyingi, nitaonesha baadaye, basi unaweza kutumia chumvi kidogo kama utapenda. Hii hapa ni arki ya vanilla, si lazima lakini kama uko nayo ni vizuri zaidi, na nitatumia baking powder kijiko kimoja. Kwenye bakuli la nafasi changanya unga wa ngano, maziwa ya unga, baking powder kijiko kimoja kikubwa. Changanya vizuri na uweke pembeni. Kwenye bakuli jengine ambalo mimi nitatumia mashine ya kukandia. Nitatumia mashine kukandia unga wangu, lakini kama wewe ni mtoto mzuri unaweza kutumia mikono kukanda na mkate wako ukatoka vizuri. Nimechanganya siagi, maziwa, sukari, hamira pamoja na arki ambayo nimetumia vanilla na yai moja. Baada hapo changanya vizuri ama koroga kidogo, wacha kwa dakika 3 mpaka 5, na baada ya hapo changanya unga wa ngano na mahitaji yako mengine ya maji. Kama nilivyosema, kama utatumia mkono kukandia ni sawa. Hapa ukisha kuchanganya unga wa ngano unaweza kuendelea kukanda kama kawaida, lakini mimi nitakanda kwa mashine. Na wakati unakanda unga wako ama ukisha kumaliza, pakaza bakuli lako la kuumulia mafuta vizuri. Na unga wetu upo tayari, kama mnavyoona umekuwa mlaini sana, lakini unaonesha kama ulinata ama ulikuwa unanata wakati wa kukanda, na ndio sababu moja ilionifanya nitumie mashine. Na uweke kwenye bakuli umuke kwa muda wa dakika 30 ama mpaka umuke mara 2 yake. Wakati unasubiri unga wako umuke, pakaza tini yako siagi. Nimetumia loftin ama kibati cha mkate wa boflo chenye ukubwa ama upana wa inchi 7.8 kwa inchi 4.3 na urefu wa inchi 4. Unaweza kutumia kibati chochote ambacho utaona kinafaa. Pakaza siagi na weka pembeni. Kama mnavyoona unga wetu wa ngano ama donge letu limesha umuka vizuri na tayari kwa kuendelea na steps nyingine. Unga wetu ni mwepesi ama ni mlaini sana kama mnavyoona, kiasi ya kwamba unaweza kutumia mkono kufanya kazi zote ambazo zitabaki. Tutahitaji kufanya mrefu ama kunyua, lakini hautahitajika kuwa mpana zaidi ya kibati ambacho unatumia. Kama mnaona nilipima, na kama nilivyosema unaweza kutumia mikono, ama kama utaona urahisi wako ni kutumia kifimbo, basi pia unaweza kutumia. Unyue kwa mkono ama sukuma kwa kifimbo, na nimetumia sukari ya brown kiasi kunyunyiza juu. Sukari yangu imeonekana kidogo nyeupe kwa sababu niliisaga, ilikuwa nene sana, kwa hiyo nilivyoisaga imeonekana nyeupe, lakini ni sukari ya brown, na unaweza kutumia sukari ya brown yoyote, wengine wanaita sukari nyekundu. Nyunyiza juu kiasi, nategemea unapenda vipi, na baadaye ama juu yake weka mdalasini wa unga.
Nimetumia mdalasini kiasi, lakini unaweza kutumia mdalasini ile size ambayo utapenda mwenyewe, lakini usiweke mwingi sana, unaweza kuleta ladha ya uchungu. Na baada ya hapo anza kukunja ama kuzungusha kama hivi unavyoona, na baada ya hapo tayari kwa kuendelea na steps nyingine. Ukisha kuzungusha, weka kwenye tin ama kibati ambacho umesha kitayarisha, na kama nilivyosema hakikisha donge lako ulilisukuma saizi ya kibati ama ulilinyua saizi ya kibati, na funika uache iumuke kwa muda wa dakika nyingine 30 ama mpaka iumuke mara 2 yake. Inaweza kuchukua muda zaidi ya dakika 30, inategemea na hali ama weather ama temperature ya jiko lako. Na baada ya hapo utakapochoma hapa utaumuka tena zaidi, kwa hiyo mimi nitafunika ili usiumuke tena zaidi. Si lazima kufunika, lakini kama utapenda unaweza. Hakikisha umeshawasha moto 180 dakika 15 kabla, na uchome mkate wako kwa muda wa dakika 35 mpaka 40 au mpaka mkate wako uive vizuri. Hauna shida kwenye kuiva, hakikisha umeumuka vizuri. Na baada ya hapo utoe kwenye kibati. Mkate wetu umemaliza na umetoka vizuri sana. Uache upoe kidogo na tayari kwa kukata. Na unapokata hakikisha unatumia kisu kizuri cha kukatia mkate ama kisu chochote ambacho kina meno, kinakuwa kinakata vizuri, na ile line ama zile design zilizomo ndani zinakuwa zinaonekana vizuri. Kama mnavyoona mkate wetu umetoka vizuri sana na ni mlaini sana, unanukia na unaweza kula na chai pekee. Asanteni sana kwa kuangalia. Please niambie kwenye komenti umeionaje hii recipe. Kama umeipenda, please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Like hii video, comment na share na marafiki zako. Asanteni sana.